Mtazamaji, hapa ni jijini Nairobi asubuhi hii ya leo. Kama vile unaona shughuli inasonga tu kama kawaida, watu wako kazi na watu wengine wameweza kufungua biashara tofauti tofauti. Bila shaka hapa jijini Nairobi kila Mkenya sasa ama watu wote wameweza kufungua tu biashara kama kawaida. Hakuna dalili hata kidogo ya maandamano. Pengine baadaye tutakuwa tunashuhudia maandamano, lakini kwa sasa hivi kila kitu kinasonga sawa sawa. Lakini unafahamu kwamba wiki ambayo kama Jumatatu ambayo imepita tuliona Azimio la Umoja walishindwa kuingia hapa jijini Nairobi kwa sababu maafisa wa polisi walikuwa wameshika doria kila sehemu ya kuingia hapa jijini Nairobi. Kwa hivyo biashara tu ikawa imeendelea kama kawaida siku ya Jumatatu, na siku hii ya leo inaonekana kwamba huenda biashara tu ikaendelea kama kawaida kwa sababu watu wanaonekana kabisa wameamkia kazi, lakini pia wako tayari kabisa kuendelea na kazi. Pengine baadaye mtazamaji watakuwa wanaanza maandamano, lakini kwa sasa kuna maandamano ambayo yameweza kuanzia hapa jijini na Nairobi. Tutazidi kufahamisha zaidi. Cha msingi, hakikisha umesubscribe hapa kwa habari zaidi.